nilishukuru haswa mahakama ule uamuzi wa kusema magavana ambao wametukiwa kesi yao iko mahakamani kwa step aside wasubiri kule kwingine, kwa sababu gavana sio mtu kidogo. Gavana ni mtu ana pesa, gavana ni mtu analinda amri kubwa sana ya kifedha ya kitaifa. Mtu kwa kizungu tunasema ako na executive authority. Executive authority Kenya hii iko na watu wawili, president na governor. Sasa kama governor wana ufisadi inaonekana kutokana na DCI, hata kama they've not been committed, ni vizuri waketi nje wasubiri. Na council of governors ambayo inaongozwa na governor wetu Oparanya, ile tunaomba ni governor, I know Oparanya does not condone corruption, awachane na wale watu ambao wamepatikana kwa ufisadi. Wacha wasubiri kando until their time is decided. Mtu akipora arudi ndani, hiyo si mzuri. Same thing should apply to cabinet secretaries. Cabinet secretary akipatikana na makosa, amepora mali ya umma, akae kando asubiri uamuzi wake.